Bite, kwa hiyo mdogo wangu, hicho ndicho kilichokukuta. Kumbe mdogo wangu ulikuwa na kitu kizito namna hii. Na je, huyo mtu anataka nini si kwenye maisha yetu? Anataka nini si kwenye familia yetu mdogo wangu? Bite mdogo wangu, asiye pole sana. Hii inanifanya niwe jasiri. Inanifanya niwe jasiri. Nitafanya kitu mdogo wangu. Kikubwa ni kwamba uwe na amani mdogo wangu. Nitafanya kitu kakako. Hivyo basi, sipendi kuona mdogo wangu ukiwa katika hali kama hii. Madam kwamba umeshaniambia hii dunia ndivyo ilivyo. Kuna wabaya, kuna wazuri. Hivyo basi wote tunaishi nao mdogo wangu. Tutamuomba Mungu atafungua milango. Msia mdogo wangu. Kikubwa ni kwamba basi kuwa na amani. Mimi kaka yako kukuona upo katika mazingira kama haya, nakosa amani na mimi mdogo wangu. Msia mdogo wangu. Sawa kaka. Ila naomba uniambie ukweli. Mama yangu yuko wapi? Mwanangu, tangia jana hujarudi. Si kawaida yako. Unaniona hapa mguu, ndio nilikuwa natoka hapa kukutafuta ili nikupate. Umetoka wapi sasa hivi? Samahani mama, naomba unisamehe. Kiwemba mama, nilishindwa kukupa taarifa. Kule nipenda mama kufanya kazi, mambo yakawa mengi mama, alafu unavyojua lengo ni kutafuta chochote kitu kwamba mama nikuletee. Nijikuta mama jukumu ya kazi mama alinibana tu mama. Naomba unisamehe mama. Yule mama Epi kaja, anahitaji hela yake. Sasa naipata wapi? Na chakula nilichokipika utakula chote mpaka umalize. Sawa mama, nitakula. Ila mama madeni mama upunguze. Sasa mama, kila mtu anakuja hapa anakudai mama. Mama upunguze. Hebu angalia. Mama tuna maisha magumu. Mwanao unapambana mama, ili lengo tupate mkate wa kula. Sasa mama nipambane nilipe madeni. Mama nipambane mama, tupate chakula. Sasa mama, huoni kwamba mwanao utanikondesha kabla ya wakati mama? Jana tulikula nini? Ndo hapa unaleta, si ndio? Jana tumekula nini? Hapa ndo umeleta. Ungerudi jana tusingekula. Sawa mama. Mwanao mpambanaji imeshafika, mama utakula. Mama ngoja nikwambie mama. Na hela ya kwa Happy mama utapeleka. Unazoea kulala kwenye majumba ya watu wewe. Sawa mama, unisamehe basi mama, nimekosea mama, naomba nisamehe mwanangu. Nikusamehe. Nikusamehe. Nisamehe mama. Haya, yatangia jana mpaka leo. Chakula changu hela yangu utalipa, ya mama Happy utalipa, na chakula utakula hata kipote. Utaniwi. Haya, ingia basi uende ukarudi. Kwa hiyo umenifanya niwe na amani sana. Kwa na amani kabisa. Yaani kuhusu Beatrice wasiwasi. Akija tu mimi hapa nitajua jinsi ya kukaa naye, ya kuzungumza nao ili pia tumweke sawa apate hiyo taarifa. Sawa dada, hilo jukumu la kuachia wewe. Bite mdogo wangu, na najua tangia ulivyorudi bado una maswali mengi sana kujiuliza juu ya mama. Jamii sikie
Mzazi ndiye kioo cha mwana, lakini kioo kikivunjika, mtoto ataona nini? Mzee alikoma, watu walimtegemea, wakidhani hekima ndio angesambaza, lakini matendo yake yameleta maswali. Badala ya maadili yanapanda ukosefu wa haya. Queenly ni binti anayepitia majaribu. Sasa nakwambia hivi, ukisikia kazini kwangu kuna kazi, hii nayo ni kazi. Hapa hamna kitu kabisa. Yaani maelewano hopeless. Naingia na kutoka. Yaani sasa hivi tumeshakuwa malori. Wewe ndio unataka hayo maisha. Tutaishi hivyo kama malori. Sasa nakwambiaje? Tunashindana. Basi linaingia stendi, linatoka linaingia lingine. Hivyo hivyo. Umetaka mwenyewe tupishane hivyo hivyo. Unaingia mimi natoka hivyo hivyo. Umetaka mwenyewe tupishane hivyo hivyo kama malori. Wewe mwanamke unaonekana ni mbishi. Karibuni Mary Beauty Salon. Tuna huduma bora. Tunasuka nywele mitindo yote, tunapamba maharusi, tunafanya makeup, tunauza rasta aina zote, tunauza jumla na rejareja. Pia tunauza vipodozi aina zote, tunauza sabuni za kuogea. Tunapatikana Dodoma Chinangali 2. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0650 70 37 50. Pia tunauza sendo za kike na za kiume, tunafanya delivery mikoa yote. Mary Beauty Salon, huduma bora na salama. Karibuni Mary Beauty Salon, wanasuka vizuri, huduma zao ziko vizuri, bei nafuu. Ndio kama hivi mnavyoona, mimi nimetoka kusuka msuko pambe, anasuka bei nafuu. Karibuni sana mje msuke. Kuna rasta aina zote, mafuta ya kupaka, sabuni nzuri zinalainisha ngozi, anaosha na kunyoosha nywele, ana blow dry, mawivi ni anabondi. Karibuni sana Mary Beauty Salon, huduma bora na salama. Mama atarudi, maana nakumbuka kwa mara mwisho kabisa mama anaondoka aliniambia anaenda siku kwenye vibarua. Hivyo basi hebu changamka basi mdogo wangu, mama atakuja. Na kingine, hebu nakuomba mdogo wangu, usipende kuwaza vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Mama ni mtu mkubwa, hivyo basi ukiona kakako mimi nakwambia mama atarudi, basi amini ya kwamba ipo siku tu atarudi. Lakini kaka, mbona yule mtu ananiambia kwamba bado zamu yako? Kuna nini kinaendelea unanificha kaka? Naomba uniambie. Sio ni sababu ya kuficha jambo lolote lile. Leti ningelikuwa najua juu ya ujio mtu aliyekutokea, ningekwambia mdogo wangu. Lakini unavyoona hivi kakako sijui jambo lolote. Unavyonijua mimi kakako bite. Kazi ngumu ndio za kwangu. Sitamani hata kitu cha mtu mdogo wangu. Hivyo basi ninachokiamini mimi, huyo ni shetani yupo kwenye kazi yake mdogo wangu bite. Nitafanya kadiri iwezekanavyo ili nijaribu kubaini bite kwamba huyo labda alikuwa ana lengo gani na familia. Ndio maana kipindi kile walinilazimisha kukuoa. Mwanamke gani wewe ujali hata mwanaume? Siku ile nilikuja pale nyumbani kwetu ukanipikia ugali na mlenda. Mwanaume kabisa unampikia ugali na mlenda kaja kukuchumbia. Ninaje unanichinjia kuku. Wakati unakuja kunioa ulikuwa kipofu. Nilikutuma mimi unioe. Nilikulazimisha uje unioe. Wakati unakuja kwetu ulikuwa uone kwa unakuja kunioa. Si ulinioa mwenyewe ulipenda. Sasa maisha unayotaka wewe ya kuniolea vibinti vidogo, haya wewe ndio utakayoyaishi. Maana umeanzisha moto na mimi si uzimi. Tutapanda nao hivyo hivyo babangu. Tutaenda hivyo hivyo. Unavyotaka tuishi tutaishi. Yaani wewe ukitaka hivi na hivyo hivyo tunaenda. Maana wewe mtu mzima ovyo, hata ujielewi kwanza. Umeshazeeka na ndevu zako hizo lakini bado ujielewi kabisa. Eti wewe kibinti kidogo kabisa. Yaani tutaenda hivyo hivyo. Ulivyotaka tutaendelea hivyo hivyo. Hata sikuogopi kwanza siku hizi mwenzangu. Zizo milima tutaonana. Wewe mama chanja,
Anakuambia yani hapa mpaka ukukucha. Anakuambia mtoto kakutaka. Sasa umeutaka mwenyewe. Na kingine pia, labda ningelikuwa naishi vibaya na majirani, mdogo wangu, ningepata maswali ya kujiuliza kwamba huyu mtu alikuwa na lengo gani, wanatutaka nini sisi Mbona tunaishi na maisha yetu sisi wenyewe, mdogo wangu Wanatutaka si kitu gani Ama tumewakosea si kitu gani, mdogo wangu? Na kama kuna mtu yote ana lengo baya katika hii familia, ni bora nizuru mimi, ila siwe mdogo wangu, na niko tayari kupoteza maisha, ila sitokaa nikaona kwamba mdogo wangu unapitia si wakati mgumu. Na huyo mchawi kama ni mwanaume, kwani singenitokea mimi Akutokea wewe mdogo wangu Ama ana lengo gani si kwenye familia yetu? Mbona tuna maisha magumu? Nyumba yenyewe kibanda kama hiki. Anatutaka kitu gani ambacho sisi tunawakosea? Kubwa ni kwamba mimi nakuomba mdogo wangu, basi wewe na amani. Na Nicholas, kupoteza maisha yangu iwe mdogo wangu pia ubaki kwa salama. Tumezaliwa watu wawili, si kwa mama. Hivyo basi nakupenda na kusamini na kulinda kama mboni ya jicho lako. Sitokuwa tayari jambo lote lile baya likukute mdogo wangu. Nitapambana kwa hali yoyote ile, iwe kwa panga, iwe kwa ngumi. Na laiti angenitokea mimi, unasema alikuwa mtoto tu, ningemtafuna kwanza. Je, ningemtafuna? Ningemkanyaga nimsigine. Sawa, nitadili naye. Mimi ndo Roketo, nitadili naye. Maana kwa jana atakula kwenyewe haja. Na kama unavyomuona ni kulala, kitoka hapo akikaa nje amekaa na mawazo. Nikimuuliza hata aseme ana shida gani. Kwa hata simuelewi. Kama ana shida si aseme tu. Kwa nini anakaa kimya? Baba mdogo wako sitaki ni kigumu kwa kweli. Maana nimemuuliza sasa mpaka nimefika mwisho, sasa nimechoka na muangalia tu. Atakapojisikia kuzungumza atazungumza.
Nani mtu mzima, hatuwezi kumlazimisha. Kama akiona kitu anachokipitia kina mzigo sana au kuzito sana atazungumza. Angekuwepo hapa baba angekuwa ameshasema mimi dada kujekea tuwe dada yake. Kama ulikuwepo. Angekuwepo hapa mwenzie. Mbona angetoka kashasema kweli? Mwache tu. Au tupige simu aje. Maana paka nishachoka mimi sasa hivi. Yaani wewe acha mwenzangu, mimi mwenzio nimechanganyikiwa, yaani alionikuta. Yaani yamenichanganya kabisa kichwa changu, yaani hata sielewi hata nifanyaje. Kuna kitu gani kimetokea huko? Mbona nishangaze asubuhi? Kuna nini kwani? Hivi unajua Tupoke amekuwa pigo kwangu. Yaani ananichanganya kabisa yani. Na kati alikuwa ananidanganya sijui mara nakupenda sijui nini. Yaani lakini amekuja kunitisha kabisa. Yaani sijaamini kabisa macho yangu mwenzi. Kisha habari yako. Mapenzi yao yanaanza kwa moto. Mwisho wa siku yameishia majalalani. Shoga yangu hicho kiumbe chako nakipeleka wapi? Maana kama mwenzio kashapata pa kutuliza roho. Wewe mwenzangu unafanyaje hapo? Nipe mchapo shoga yangu. Mbona ya leo mapya nayo? Pole. Bamdogo. Makubwa. Yaani kinachonishangaza ni mteja wangu mimi. Alafu tena nilikuta wakiwa wananiongelea mimi. Mteja wako nani shoga yangu? Ni Janeti, mdada fulani hivi anakaa hapo kati. Janeti? Janeti gani? Simjui kweli, labda sijui ndo huyo, labda nikuonyeshe picha yake. Nilianza na hatua ndogo, nikitembea peke yangu. Wengi walinicheka, wakasema sitafika kwangu, lakini moyoni niliweka tumaini lisife. Ndoto yangu itanifikisha hata dunia. Mara ya kwanza uniambia kuhusu ugonjwa. Leo nakuja kuonyesha kuhusu yupo na mke wa mjomba wangu. Haijalishi ni shemeji yangu, haijalishi, na nataka leo nimfundishe adabu na sisi anijue vizuri huyu. Wewe mjinga, wewe nakwambia kama nakwambia ukijifungia ndani, wewe ni mimi na wewe. Nakwambia toka huko ndani. Lazima unavunja hata umeme, nakwambia toka huko ndani wewe. Nimekwambia toka. Nimesema funga mlango wewe. Funga mlango. Yale na kuvunjia mlango na si unijui wewe. Mbona umeenda kwa umeyakanya, nakwambia umeyakanya.
unanifahamu wewe? Yeah, Chinangali Films. Loketo eke. Tire kita Godison Pro. G Pro at this gang. Sana ni maisha. Twende kazi. Tulianza na ndoto, leo tunasimama. Kwa juhudi na umoja tunaandika historia. Chinangali Films ndio familia yetu. Kila kazi tunayoifanya